I'm Akothee the brand. Arusi siliisha huko April. Natoa ring saa hii. Ndio muite polisi munichape. Si mnatakanga hivyo. Natoa ring. Maisha ni ya kwangu. Napanga mimi. And you can't do anything. You'll just have to follow. Eh? I am the MC on this platform. Nikibadilisha mwendo, mnabadilisha pia nyinyi kasi. Eh? Sikuja hapa kusumbua watu. Aya, nimetoa ring. Hata wate nitoa ingine. Mimi mwezi nipangia maisha. Eh? Kwa ni Omosh ni product? Wate nikulize. Omosh ni product? Ama he is one of my deliverables? Ama yuko kwa... Ama yuko kwa terms, my terms of reference? Sirudishi na towering. Kwanza hii imekwama. Ngoja ndo mjue mimi kichwa changu ni ngumu. Tena nyinyi ndo mlifanya nikataa hiyo Miss Omosh ndo muongee vizuri. Mrs. Schweitzer. Si mimi niliolewa na harusi kubwa. Uliona? Wewe umaiko na harusi kama hiyo kwenye. Kwenye kumaiko na harusi kama hiyo. Eh? Na towering ndio wale wa kusema, "Eh, wapi ring?" Ndio hii nimetoa. Aya. Aya, sawa. Wale wakuuliza wapi ring, mmejibiwa sasa. Mimi hamwezi kunipangia maisha na bundles. Mnanipangia maisha kwani mimi naopange mimi huwa nauliza mabwana zenu mko wako wapi hata wengine wako na hey, aya. Itani polisi akoje ametoa ring ya harusi. Mm. Sivu ndio mnataka. Mnafikiri mnaweza mimi hapo ni Mtanzania kusukuma. You cannot push me nothing. I'm enjoying my life. I'm living my life one day at a time. Na kinyi nitawapostia, itabidi mme like ama mu comment ama you can just go to hell. Now this my language is very okay? Look at how I'm glowing. Look at how pretty I am. Look at yani mali ya pesa. Mm? Nimetoa ring. Kwa bio pia nimetoa hiyo misishwaza nimeregesha biashara zangu. So hiyo imetosha kukuambia ya kwamba mimi hamwezi kunipush. Kama nizo ndio zilikuwa zinafanya mnadhani ni evidence ya kwamba bado nimeolewa ama tumeachana ama tuko haya nimetoa taring basi. Eh, sasa ni mimi na nyinyi hapa. Sasa swali nyingine?